Je, baada ya kula chakula, umepata dalili zifuatazo: kichefuchefu, kutapika, kuhara choo cha majimaji au damu, maumivu ya tumbo au homa. Dalili hizo inaweza kuwa madhara ya kula chakula kisicho salama. Wahi kituo cha kutolea huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu. Ujumbe huo unaletwa kwako na Wizara ya Afya.